Mambo boys, we are back at it again. Another episode tuko freshi sana. Hey, na it's your boy Black Odimo, Charles Odimo, the crazy boy. Niko na gang. Ivan Carl King Junior. Hey, na hey, wase niko na kuna vile kitu inanisumbua hapa ni fresh. Kitu yetu kukusumbua kati kwa hapa. Hebu tuambie tu share na Wakenya pale hivyo. Eh, kuna vile wasanii na usanii. Nimeangalia Gengetone music. Kuna vile ilikuja ikapotea. So wasanii na usanii kuna Gengetone haijapotea. Wasanii na usanii. Wasanii ndio wamepotea. Eh, kuna vile wanasema content yao haikuwa safi. Na msanii ndiye anafaa kusafisha hiyo content yake ikuwe safi. So kitu inanisumbua ni kwamba wasee wenye wanasikiliza au ndio anafaa kuchoose, mzazi ndiye anafaa kuregulate kitu mtoto wake anasikia. Ama msanii ndiye anafaa kuambiwa wewe imba hii na hii na hii. Na mfanye msanii afai kuyu. But I think hiyo nini? Hiyo nini ya Gengetone? Hizo muziki za Gengetone ni ku nini? Si ati ni chafu. It's what in the yani kitu yenye kwa huko kwa mtaa. Yani wanaimba tu reality yenye vitu zenye huko kwa mtaa. Hizo ni lugha zao wanaongea huko mtaa. Si unajua parent hizo limit kitu mtoto yake anasikia kwa sababu mtoto akitoka nje vitu zenye wanaongea huko ndio hao watu wanaimba tu hapo hivyo si unacheki. Sasa uwezi limit mtu ati asikize hii juu ati ni mbaya, but the real thing at akienda huko nje hiyo ndio the real kitu yenye anaongea, kitu yenye amezoea yani. Sasa mimi sioni kama kuna shida ati sijui ya nafasi, sijui Gengetone ni that, sijui nini, ni kitu yenye ni reality. Yeah, I agree with you. Hakuna kitu mbaya na Gengetone. So tuseme kila mse unajua age bracket yako unafaa kujilimit. Parents wasikize ngoma za parents kama unaona. Ngoma zenye wanapata kunusu yani wana vibe na ngoma yenye vibe nao. Hii pia ya Gengetone kuna age bracket yenye inafaa kuisikia. So hawafai kulimit wasanii na watu zenye wanafaa kuimba ama kutoka kwenye lyrics. Blaming hao wasanii, mimi naona ni kuna vile ni kama ku limit creativity yako. For example, niseme nataka uniambie kitu, but kuna words nishakwambia nikitaka uniongeleshe, usiseme stop, usiseme and, usiseme. So kuna vile ukijaribu kuthink, unaenda kuthink, ukifika kwa hiyo word unajaribu kuangalia substitute ya hiyo word. Na uoni. So hiyo staff nilifanya wase wa Gengetone wakaamua ku pull out. Wako wanaimba but waliamua ku pull out wengi wao juu kuna vile wanapewa pressure ya staff yenye waezi. Yani wewe kama limit za kuimba sijui wasi. Unajua kama Gengetone last year sijui 2019 Gengetone was in market unaona. So hiyo ndio kenye watu consumers walikuwa wanarequire kwa market. Ilikuwa kwa market na consumer walikuwa wanarequire hiyo Gengetone. Which means haikuwa ina affect na ilikuwa play KE. Kila mtu anakuja tu from anywhere anakuja kusema Gengetone ina iko na uchafu jina. Na ilikuwa imeitikiwa na ilikuwa kwa market. Watu walikuwa na coins wanaiconsume. Mbona ilikuwa mbaya kama watu walikuwa wanaiconsume? Kama ingekuwa mbaya,